ma twikire makoma getambo ri gutire mundu ukirite na ni mekumbura no horo cio no nginya isi skati na so jugona ne ni athugumeire nake jo ne uti athugumo rire guku ti mwana na wi urane ka urare ithano guku ero ni show off urare ithano mundu kagira igire makena makena hi ukera na moko heya no horo we umai amukani kujani moti okere kujanto moti amurauma olo cheria kanu hau nawe amushani tia wiga midomo kai moko magatia ta huko tumia ekwaya asaria Ika ma ida mau oti diogi so dia hiki goko ika ya donyo ha hana we what's up with this woman ni mbaya niki maka niki ora to kiri kina masaria kiti goko ma na digwe tanga rege masaria uma we ni we ko sere iro tumia dina modu dale kiti goko na ni madiro isi ne guo we na ni madiro isi ne guo ru ra to kiri to ra expect isi ne ne guo ti do kiri kiro ke ni ado no igoko We mwana we isi guo ne gosina isi guo either o se tie kana ajine Okira guko tidio getugia na ni kuria turi hagabia Ruo na ingi itatu ikara guko Kari to ho ni kuheo this is not a Na motika ni ndiruma go by the tiro ni ndiruma go Okay mami No tie kunya ho dinyi na go Ruo na ingi kiro ya tu wenda Maito to kira gi haro sine ve ve isi ga na isi kinya mu Te maito anyu ne manyu nao mwe nao Tumia, oh no, kwa jo, to tuwa ko bura tieno. Oh ne waku, to tuwa. Di mo yo yo. Ma de acha kwa so personal. Weta go kaire tu. Modu da kare. Modu da kare. Modu da kare mo resista yake. Ya ni ginya mutige ge te oni e de nyokwa. Na de nyokwa. Gite yo ge yake. Edo dire heta nyoba. Ero loga mia fa ifuzi nago ko. Na mucha wa tuma pema na mna kani kwa na sano la lepaka nyoba. Yeso ketoro. Na na diru magwa we na dona we na kireba. Tumia kanua kau ade na mithiere irwa ni thicio ni iso ni okwe oh no dekagira ndwe dekagira mithia kwa ni gucokia yetu hey mathia chakwa so basalo ogu ni thicio na we na motiga konyita na oguo ni ndie ndana na gwa kwa oguo bim ta mwere ndio ni to ni ni mogo zama na maigwa ed man di mwere nyumba ya gucame motiko ga gwe gitinyu mwere nyumba Wada ginyanya kuwe kwa jasa mama sai. Ni walekia na igwe tuthie kana. Isi guo ndi aregire isi muro ni andu guo guko si guo. Isi guo ndi aregire kwa kwa. Sisi na mama sai, ama tunaka. Ore wada mania ni azame. Hata sijalipa nyumba. Ore wada. Hata sijalikali akanwa hau. Wada mago huko. Sijalipa nyumba miezi mbili. Hai wacha kunigoka huko kana wewe hata tujuani na ukiko kinua kitu na iwe unaangalia kwa ndoa. Hero sana ndio tena kasi liko. Na madhai mkuu ndio unaona tu wewe pre. Madhai ya toro. Ndio tu kuingura hero tuko tu wasirelo mono. Madhai dai dai. Leka jo ya terere. Leka mtumia kitu cha kila tuleheira. Watu wetu laki. No raigerire gutumia. Kana nimugo ibandi kuona wewe kama mwanake okwaja.
Nyora igwa. Dikwa na ngawe bega bega kimwana. Kimwana. Bado sile sinda wako. Dikwa na ngawe bega. Hata mami. Hata mami. Hata dia dia dance ya ni hano igwa. Hata ni same. Simi bido na kanga ija usiku. Usiku sini mimi nakalisha kwa geti na nakukalisha kwa hii boma. Usiku niliona mwanamke amevaa kama gani? Kama hii. Usiku masaa 6. Alikuwa na sulula sulula. Alafu nasema kuna mbua haonekani. Siwewe mbua. Wewe nisipuka usiku. Wewe uya kama hivi. Kira. Uwa kwa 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 soka kwa utulegeni ya. Wewe uya uko uya temidra ya. Wewe Nyama okabere re heda isi na kona go kona isi. Nu ndo ratuiga. Nyama ni zene ne ha mono isi ona dole bodo. We aterere. Goro kama ni ha moko jiwera wega. Aterere. Aterere. Ni ora igelire o ba ainya sio tuko. No regele ba ainya. To ba tuere ha unore no gen ainya ha. Wacha ni sema. Nani aligia jana sa inde wewe? Nani aligia sa ne? Ni sema ukweli. Sema ukweli. Kama mtu nakulipa kwa nyumba anafaa kukuja wakati yenye anafanya nini? Kwake lakini si kwangu. Kwako, waja, waja. Sasa kama hii nakulipa hii nyumba, hii ni yake. Wewe yako ni yenye nakuaga pande wapi? Kwa mwisho. Mbona? Huyu mwanamke nasumbua sisi. Mbona? Na akileta kunyeta sisi nachapa na nakaa nyumba bure. Don't bring for us. Nona mama go tama. Ni ga na do ka go. Oke. Waja. Na we dirakwe na we ke. Ah, we, we, ma we. Na ni ga. Dra soja. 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 Ata kwa vita. Soja. Tika ibara ni. Soja. Oki how dira muthe ini. Tuwe na makasiliko. Ni makasiliko manu. Kikiri ature. Tuwe na makasiliko na makasiliko yote. Niki mtu mimi atujwa ni mwiki. Huyu mwanamke. Waja. Waja. Mabe. Hi mwanamke. Tomia, Waja, Waja. Waja. Unataka niachilie wewe na by the way. Ni kwa kwa mtaa. Ni noto ile kile watu wetaide tosoke toro. Abere ni mai. Meka atia. Mai dri gogera made. Maji tunalipaka. That Wednesday na Saturday. Ni kinabi mesi hiyo. Ni gorago fu Friday. Ko gutiko sio dire. Kuo. Mai to dire ha. Wednesday utigire oyo. Akatahiro kai. Ni ni mone kete ni kali akati atigani. Uzo ne vena wako kai retu. Goro fu Friday. Wora metogi. Wora metogi na mafurazi mothe uige nyoba. Mae ni ni ndiga ni made Wednesday na Saturday. Viti madi kira na kaza ya viti Madrid. Aigere si akiro ko ni gwa ndiro ya viti. Sik sika higolera. Daigere si akiro ga mutinya wa the utire viti ma. Neke. Daigere si akiro ko na dina sara ku higolera. Hello, dogi tiga mama. Hello, dogi tiga mama. Soja, ni nari huo. Umemalisa. Kwa huo? Hello, dogi tiga mama. Soja, mudogi. Amadro, kumura koini. Matano, matano, matano. Neke, neke. Neko mura gira. Dakaruga mama kumura koini. On namuga beta ni nda hena mae made Wednesday na Saturday so kai toro. Masa lu mau ngajar? Iya. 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 Iya